So guys, tuko hapa Moi Avenue, Kenya National Archives, hii area ya Hilton. Even the situation iko sasa, kumetulia. Nothing much is happening. Watu wanakuja wachache wachache. Hali ya zile mambo iko hivi. Kindly kumbuka town kuna baridi sana. Wale ambao wanakuja town, tafadhali make sure umejipanga na vitu vya baridi. So that's the current situation guys. Kumetulia, mambo iko hivyo, security kila mahali, movement ni kidogo. At least saizi kumeanza kukuakua na watu, kulikuwa kumenyamaza ambapo na watu sana, security iko kila mahali. So guys, that's the current situation, vile hali iko. There's a fracas pale. Kuna mwizi hapo ameshikwa, sijui ni nini amefanya. Watatufike tuone. Kuna mwizi hapo amekimbia kwa gari ya security, kama amejificha. I don't know what is happening. Acha tuone, watu wataenda kumtoa. Wataenda kusalimiwa. Amebia ule madamu. Amejisalimisha kwa askari. Kababu angependa kumsalimia lakini amejisalimisha kwa maskari. Kuna madam pale anasema ameibiwa, acha tusikie anasemaje. Acha tuweze kuongea na huyo madam. Sister, nimefanyika. Nime happen. Ni simu, amerudishiwa simu. Nini kumeenda bro? Ameingia kwa gari ya polisi. Hapa kuna chaos, hapa ni archives. Kuna mkora hapa amejaribu kuibia msichana simu. Kumekuwa na mwizi hapa hivi, hii maeneo ya archives. Ameweza kusaidiwa na maaskari, ameenda akajiingiza kwa lori ya askari. Amejaribu kuibia mwanadada simu na ameweza kusaidiwa na maaskari, amejificha kule ndani. Amenusurika kifo, watu wamejaa hasira, karibu wampe wa mchape. Thank you.
Wananchi wanaomba kusalimia mwizi hapa Akai. Kuna mwizi ameingia pale kwa gari ya polisi kajificha kule ndani. So guys, kumekuwa na chaos hapa Archives, hii area ya Hilton. Kuna mwizi alikuwa anajaribu kuibia mwanadada simu na akaweza kujisalimisha kwa maskari, wameweza kumzuia, angepata ghadhabu ya wananchi. Wananchi walikuwa karibu kumsalimia vilivyo. So guys, hali imekuwa hivyo, kumetulia hapa Archives. Kulikuwa kubaya, watu wameondolewa, sasa warudi shughuli yao. Askari wanataka ku clear this place, wanataka kumsalimia huyo mshukiwa wa simu amejaribu kumwibia mwanadada hapa Archives. Wananchi wanatawanyishwa waweze kurudi mashughuli zao za kawaida. So guys, kindly kumbuka kwa support, mnaweza tu support kwa namba yetu ya simu 0710 999 129, 0710 999 129. Shukran sana kwa wale wote ambao wanatupa support. So wananchi wanaweza kutoanishwa hii maeneo ya hapa Archives, warudi shughuli zao. Kumekuwa na vurugu hapa kwa mshukiwa mmoja ambaye alikuwa anataka kumuibia mwanadada hapa Archives, ameweza kujisalimisha kwa maaskari na ako kule ndani ya hiyo gari la polisi, hiyo lori. Wananchi wenye ghadhabu walikuwa wanataka kumsalimia.